Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii. Basi ni wakati mwingine ambapo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu tumekutana katika kipindi hiki cha Bado Lipo Tumaini. Mimi ni mzima na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninaendelea salama, ninaendelea vizuri na ninaendelea kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya neema na fadhili zake juu ya maisha yangu mpendwa. Niruhusu nikaweze kukukaribisha sasa katika kipindi cha siku ya leo na ninaamini kwamba Bwana ataendelea kutubariki. Majina yangu ni mchungaji Joel Barton na majina yangu hayajabadilika, ni yale yale, na Yesu ni Bwana na Yesu Bwana wetu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu na hasa katika nimemuona katika mwaka huu tunapoelekea kumalizia mwaka huu wa 2022. Bwana amekuwa mwema na mwaminifu na ninaendelea kumshukuru Mungu na ninaendelea kumwabudu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ningekuomba tu kama ni mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi ukaweze kulike page yetu ya Mwaminifu Television na utufollow, na vile vile hapa kwa YouTube channel ukaweze kutusubscribe. Na Mungu wetu ataendelea kukubariki na Mungu wetu ataendelea kufanya mambo mazuri na mambo ya ajabu. Runinga ya Mwaminifu imechukua ukurasa mpya na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali huu ambao Bwana ametuleta. Na sasa kabla sija kuletea neno la Bwana ambalo ningependa tukaweze kushirikiana kipindi hiki na hasa katika kipindi hiki cha Bado Lipo Tumaini, ningekuomba tu kaweze kuniruhusu na ili nikaweze kukuletea wimbo ambao umeimbwa na wasanii ninaowapenda sana, wimbo ambao umeimbwa na Karisi Mundu Fit Mare wa Madamaki, wimbo usamao wenda kutwara na Yesu. Ndiboro ndiro genagi ya muno na ndiboro ndiro ujakaga muno ati gwenda ogotwara na Yesu. Ni wimbo usamao ya kwamba natamani kutembea na Yesu. Pendwa, mwaka huu unakwisha na ninaamini hata tunapokaribia kuingia mwaka mpya wa 2023 hata wewe moyoni mwako utatamani kutembea na Yesu. Kwa hivyo wacha nikaweze kukuletea wimbo huu. Ni wimbo ninaupenda sana ya kwamba natamani kutembea na Yesu, gwenda ogotwarana na Yesu. Na ili wimbo huu kimalizika nitarudi hapa na ili nikaweze kukuletea neno la Bwana kwa ufupi sana, na ninaamini ya kwamba moyoni mwangu tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Yeah.
Matioko ya ono merera Nake motu wa mugai warwega Ona nieda dino unyamule Iwerile simio ni fetolo Igashio Amen. Na nimerudi sasa, mpendwa, nimerudi tena baada ya kusikia wimbo wa Karisi Mundo, fit mwari wa madhamaki, wimbo unaosema ya kwamba, gwenda ogo tuwarana na Yesu. Niruhusu nikaweze kwenda mbele za Bwana kwa maombi na ili tukaweze kuendelea na kipindi mahali ambapo pamesalia katika jina la Yesu. Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana ni kwa sababu imekupendeza tukaweze kuwa hapa tena mimi na mtazamaji wangu. Asante Baba yangu ni kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Tazama Mungu wetu umetubeba kuanzia Januari mpaka wakati huu tunapohesabu siku mwaka huu wa 2023 ukaisha Bwana. Sijui Bwana nisemeje mbele zako ila tu Mungu nasema ni asante. Kuna mambo mengi ambayo Bwana yamefanyika katika mwaka huu. Kuna watu wengi wamepata mambo ambayo Bwana yamesukasuka mioyo yao na maisha yao. Na Mungu wetu Baba wa rehema, Mfalme umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante Mfalme ni kwa sababu ya runinga ya maaminifu. Asante ni kwa sababu ya umbali huu Bwana umetuleta. Tunapoendelea na kipindi hiki cha siku ya leo, ningependa nikaweze kumkabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako asubuhi ya leo na siku hii ya leo na jioni ya leo. Popote pale alipo Mfalme, kumbariki na ukamuinue ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, unastahili kuinuliwa Mfalme. Napoendelea na neno lako Baba yangu, acha ukaweze kuliweka pumzi ya Mungu, na ili Bwana nikaweze kumsaidia mtazamaji wangu, nikaweze kumtetana kumsimamisha, na nikaweze kuwa na msaada katika maisha yake Bwana katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu utatenda. Asante ni kwa sababu Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Mikononi mwako najiachilia ili Mungu kaonekane Mfalme, na ili Mungu kaendelee kuwa Mungu juu ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo mwokozi wetu nimeomba. Amen. Amen.
Akiondoka katika studio zetu anaitwa Gladys Githenji na wimbo wake usemao Nema Ngaiwe Mutugi. Kwa kweli Mungu ni mkarimu. Nabidi saa nyingine na translate hizi nyimbo pengine kwa sababu ya mtu yule ambaye haelewi hii lugha ya Kikuyu, lakini ni nyimbo nzuri na nashukuru Mungu ni kwa sababu ya waimbaji hawa ambao wameamua kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu na kumwimbia Bwana mpendwa katika maisha yao. Nao wataendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Siku hii ya leo ningependa tukaweza kuangalia neno la Bwana ambalo limeandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15. Hapo ndipo nataka tukaweze kuangalia na ni matumaini yangu ya kwamba utabarikiwa mpendwa katika jina la Yesu. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo ama neno letu linasema kwamba kaa ndani yangu. Kaa ndani yangu. Ningependa tukaweza kuangalia neno hili na nitasoma katika jina la Yesu. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 15 na mstari wake nitaanza hapo mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa baba yangu kwa vile mzavyo sana, na nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kaeni ndani yangu. Pendwa, neno hili wakati ninapolisoma na wakati ninapolitafakari huwa nasikia kwamba ni neno ambalo linakuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Na hapa tunaona ya kwamba Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa. Hapo ndipo nataka ukaweza kuangalia sana uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mpendwa, mwaka huu wa 2022 sasa unaelekea kuisha. Na sijui kama unajua kwamba wakati wale watu wenye wanafanya biashara wanapokaribia kufunga mwaka, wale watu ambao wana makampuni na wanafanya kazi na makampuni, wako na mabiashara zao makubwa makubwa, wale watu nasikiaga ni matajiri wa dunia, hao huwa wanafanya hesabu katika kila mwaka. Kuna hesabu ambazo huwa wanafanya kwa kila mwaka, na wanaangaliaga katika mwaka huu tumepata faida gani na katika mwaka huu tumepata hasara gani, ili wanapoingia katika mwaka mwingine wasiingie katika hasara ambayo wameipata katika mwaka ule ambao wanataka kuondokea. Na kadhalika hivyo ndivyo mpendwa, ningependa nikaweze kukuambia kwamba ni vyema hata wewe ukaweze kufanya hesabu tunapoelekea kumalizia mwaka. Ukafanya hesabu ukaona ya kwamba katika ufalme, oh haleluya, katika ufalme wa Mungu ni faida gani ambayo umeleta katika mwaka huu. Ni kwa sababu kama mwanadamu anafanya hesabu ya hasara na faida ambayo amepata katika kampuni yake, basi ujue hivyo hivyo hata wewe na mimi tumewekwa hapa duniani na sababu ya Mungu. Hatujawekwa hapa duniani kwa sababu ya matakwa yetu wenyewe ama kwa sababu ya mambo yetu yenyewe, lakini tumewekwa hapa duniani tukamwakilisha Mungu. Haya mambo tunayafanya ni by the way. Haya mambo tunayafanya ni mambo ya kutufanya tusiwe watu ambao wamekaa hivi hivi tu, na ni mambo ambao tunafanya kutusaidia kujikimu katika maisha haya. Lakini tukiangalia upande mwingine, hasa katika ufalme wa Mungu, ni vyema ukafanya hesabu
Ni vyema na mimi nikafanya hesabu. Niangalie katika ufalme, sababu sisi ni wana wa ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi na wewe tu wana wa ufalme. Sisi ni wana wa Mungu. Na kama sisi ni wana wa Mungu, katika ufalme wa Mungu ni hazina gani ambayo tumewekesha? Katika hazina ya Mungu ni faida gani ambayo tumewekesha? Ni faida gani ambayo tumeleta katika huu mwaka wa 2022 tunapoingia katika mwaka wa 2023? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nao kila tawi ndani yangu lisilo zaa huliondoa. Angalia sasa, anasema kwamba kila tawi lisilo zaa ndani yake yeye huliondoa, na kila lizaalo sana hulisafisha ili lizidi kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Lile tawi ambalo linaleta mazao, oh haleluya, ile tawi ambao huwa linaleta mazao katika ufalme linaendelea kubarikiwa, linaendelea kunawiri, linaendelea, oh haleluya, linaendelea kupanuliwa. Lile tawi ambalo linaleta mabadiliko, linaleta mazao katika ufalme. Kwa sababu ni vyema, sababu sisi ni matawi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu Baba ni mkulima. Ya, Baba ni mkulima. Yake Kristo Yesu naye ni mzabibu. Kwa hivyo sisi ni matawi. Na kama sisi ni matawi, basi inatubidi tukaweze kuleta mazao. Sasa niujiulize, katika mwaka huu unaelekea kuisha, ndio ni mazao gani ambayo nimeleta katika ufalme? Ni watu wangapi ambao nimeambia na Yesu anakupenda? Ni watu wangapi ambao nimewaambia ufalme wa Mungu umekaribia? Ni watu wangapi ambao nimeambia njoo kwa Yesu uokoke? Ni watu ngapi nimeambia achana na dhambi? Ni kwa sababu itakupeleka jehanamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila tawi ndani yangu lisilo zaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kaeni ndani yangu. Oh haleluya, kaeni ndani yangu nami nikakae ndani yenu. Kadhalika kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika hata na nyinyi mpendwa, hatutoweza kumpendeza Bwana, hatutoweza kumzalia Mungu mazao kama hatutokubali kukaa ndani yake, neno lake likae ndani yetu, na sisi tukae ndani yake. Oh haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kaeni ndani yangu. Oh haleluya, ninaamini ya kwamba hata mwaka wa 2023 tunapoingia mwaka mpya, tutatamani kukaa ndani ya mzabibu, tutatamani kukaa ndani ya Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi, ni Yesu huyu ambaye anaongea, pasipo yeye sisi ni bure. Pasipo Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wa Bwana, sisi ni bure. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya pasipo yeye. Haleluya. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu, na nataka usikie hii, ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Yesu anatuambia kwamba tukisha kaa ndani yake na maneno yake yakisha kaa ndani yetu, tuitishe kile chochote ambacho tunakitaka. Ndio, tuitishe anything. Tuitishe chochote kile ambacho tunakitaka, naye atatupatia. Haleluya. Naye atatupatia. Ni kitu gani ambacho unakihitaji katika mwaka wa 2023? Ni kitu gani ambacho unakihitaji katika mwaka mpya ujao? Neno la Bwana linatuambia hapa kwamba nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni neno lolote, ombeni kitu chochote,
nanyi mtapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mpendwa, huenda wakati mwingi tunapoomba, tunaomba na tunakosa kupewa, ni kwa sababu bado maneno ya Yesu Kristo, maneno ya Bwana wetu hayajakubali kukaa ndani yetu. Hatujopenda kupendeza Bwana, hatujopenda kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Praise the name of the living God. Ndiyo, wakati mwingine tunaomba lakini hatupewi. Kwa sababu gani? Hatujokubali kuyafanya mapenzi ya Bwana. Na kwa hiyo anasema kwamba ninyi, wewe ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yako, omba lolote. Ndugu yangu na dada yangu, Bwana asifiwe, omba lolote nawe utatendewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivi utukuzwa Baba yangu kwa vile mzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hivi utukuzwa Baba kwa vile mnavyo zaa sana. Hilo ndilo neno ambalo nilikuwa nataka tukafanye na wewe muda huo na katika kipindi hiki. Nikwambia bado tumaini lipo. Inahitajika tukamzalie Bwana mazao. Hata tunapojipanga, na ninaamini kwamba tutauruka mwaka salama. By the mercies and the love of God, we shall cross over to 2023. Hallelujah. Tutauvuka mwaka salama. Kwa sababu Bwana anatupenda. Kwa sababu Mungu anatupenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu na dada yangu, neno hilo ningependa likaweze kukaa ndani ya moyo wako. Ya kwamba kama mwaka huu umekuwa busy sana na mambo yako, na hujaletea, hujazaa mazao katika ufalme, mwaka ujao Mungu pia amekupa nafasi ukajirudi. Kamzalie Mungu mazao. Neno lako likakae, neno lake likakae ndani yako, na ukakae ndani yake, na utaona mabadiliko katika maisha yako, katika jina la Yesu. Asante. Na ningependa kwamba tukaendelee kuombeana, tukaendelee kushikiliana na maombi, na Mungu wetu najua kwamba atakuwa mwema, na Bwana atazidi kuwa Mungu katika maisha yetu. Nitafikisha hapo kwa sasa, kwa sababu naambiwa muda wangu umekwisha. Tutaonana katika kipindi kijacho, na Mungu wetu ataendelea kukubariki na kuombea neema ya Kristo. Umalizie mwaka salama wewe na jamii yako. Tutamani kumzalia Mungu mazao katika mwaka ujao. Shalom, hadi wakati mwingine. Bwana akubariki. Amen. Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.